Na mtazamaji, siku ya leo basi kinara wa ODM Raila Amolo Odinga atakuwa anatua katika kaunti ya Narok baada ya hapo jana kufanya shughuli za kwake pale katika kaunti ya Migori, na mwenyeji wake Senator Oledama Kina atakuwa na kuja kumhost hapa katika kaunti hii ya Narok, ambapo atakuwa na kuja kuchukua People's Baraza baada ya kuzindua maandamano rasmi. Ni kipi atakuwa na kuja kuambia watu wa Narok? Ndo hapa kwenye kituo chetu cha TLG Media tuko na kuja kupata taarifa zaidi. Endelea kusubscribe, na fahamu kwamba pia mambo ni mengi yanayoendelea sasa hivi katika siasa za Kenya. And of course, serikali ikifanya kazi kawaida, siku zote upinzani lazima iangalie kazi inafanywa vizuri. Na leo hapa kwenye kaunti ya Narok tumekita kambi kuja kuhakikisha kwamba tunakupa taarifa zaidi ni kipi ambacho kinajiri. Unachopaswa kufanya ni kusubscribe na kuturn on the notification button ili usipitwe na habari. Jina langu mimi ni Omache, usisahau kutufuata pia kwenye mtandao Facebook TLG Media Kenya. Tupatane kwenye video ijayo.